Kamenyuke baba, haki yako hiyo. Kwa kweli. Kazi iko mwakaba. Simuona ukaenda muda siku mwingi ile tumbo tumbo. Mimi garantia nongo hasa kwa yule baba. Mbona sahubani mwanangu vipi? Yaani hapa na tafuta njia na sio. Yaani wewe baba yeye mume tumbo akiwa ndani kwa sababu usitumie. Wamekaa nje jamani. Ah, kaeni. Kaeni kwa. Okay. Wewe hebu tutoke hapa. Tumuonyeshe na tujakere kwanza. Nilia baba. Lakini anakela. Hapana kwa kweli. Acha kibanie. Si anakula gani? Anakula gani nini huyu? Tunaenda. Tunaenda. Sokota hapa. Ah, hapana. Sokota hapa kwenye kona. Ah, malize tunaenda.